Biabili jacket, hapa lazima ukae chonjo kwa sababu ya City Council. Tunawaangalia kabisa pande yote na ukiwaona unatokea kijiko. Why would a private person collect money from a public utility and the council is quiet about it? Serikali ya county iliachilia watu kuuza sana. Watu walikuwa wanalipa 40,000 per month. If you paid 50,000, I think you should go and recover your money from whoever you paid it. Mwanaume anaambua avue nguo zake zote. Oftentimes, the way that is done is very inhuman. Kibanda ni pesa, watu wanalipa mwenyewe, maji na nunua, chop, kuingia chooni maji na nunua. Chooni maana ya hiyo, akaunti nao nisaidia.